kama mmevyoona mara kadhaa, matukio mengi ya kihalifu yanafanyika barabarani. Kamishna msaidizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro amesema hayo katika kikao kazi kilichohusisha askari wa usalama barabarani kutoka wilaya Ilemela na Nyamagana jijini Mwanza. Kamanda Muliro amesema uzoefu wa kazi na taarifa za kiintelijensia zimebaini kuwa wapo baadhi ya watu wanaotumia vyombo vya moto kusafirisha bidhaa haramu kwa lengo la kukwepa vyombo vya dola visiwabaini. Yapo matukio mengi ya kijinai yanafanyika na wahalifu wanapita barabarani, lakini mali za wizi zinapita barabarani, watu wanaoenda kutenda vitendo vya kihalifu wanapita barabarani, madawa ya kulevya yanapita barabarani, mirungi inapita barabarani. Kwa hiyo afisa wa barabarani ambaye yuko makini ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi kwenye jeshi la polisi. Msisitizo kwa askari yao ni kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Najiepusha na masuala ya rushwa, lakini askari wa usalama barabarani lazima awe mkakamavu, awe smart, kwa sababu anatuwakilisha kwa kujenga taswira nzuri ya jeshi la polisi. Ni matarajio yangu kwenye programu zako utaingiza swala la mazoezi kwa askari wetu. Lazima mfanye mazoezi kama vile vikosi vingine vinavyofanya mazoezi, kama vile crisis response team wanavyofanya kazi, kama vile field force unity walivyo wakakamavu. Askari wa usalama barabarani anatakiwa aonekane yuko smart katika mwili, katika akili, katika matendo yake na kujiamini zaidi. Awali kamanda Muliro amekagua unadhifu wa askari kwenye gwaride la heshima lililoandaliwa kwa ajili yake. Respicious Kaiser kwa jeshi la polisi Mwanza.